Ahora vamos a hacer un poco de esta escucha en el lugar más. Aeroporto internacional, depois sair Bahia, não é? Mas então esse qual é o na Junra, o Raomla, o Machu, o E mana Jerry Mumeni vai ser a parte a como o Barmana é na Jad Hamid do Kau, a cantina de Zinu Zuzu, o Mijua, Hatsambu, o Ajura, a Mishu, a Mme, a Ujawa, a Hiki, a Mana Mtuku, a Aula, o cara na Joca, a Inuvaiage, o Piciel, o Kau, o Barmana Mumeni vai ser a Jad Hamid do Kau, a namna kwa omji wanza mbwaju haa hauzina shiguwa mbali na mbali hau mwanesa nika wangwa una mahabda menjikalisa amujane umana hao niyo niti wajirusha hei mahabda kwa hudu waluna yo waonesa wangwa onesa wefuna yao na nyakatia zingu huizo huizo usari tulizia kai la vio isa ikati nge karna uka na muda mji harmae shi wanza matukufu shahaya malankawu la juunga hawa zinakatinga zingu huizo huizo Mwema tukufu mbunga wa changazo la Facebook FM nga mjuango kapu Kazi khabari mizu hau mjitabisa Enge kadoshi tarike wale haku Kale cha mwonesa nyo omijo wa hee manajeri mnume mwoyi Kabla ya ujo utahani wangeba na maji Kisa mwonesa ni mzo kao Uzadu nga wali hode nisi yon zilo kao Mwanebo madadi nina unikiwa yo Mwamojani madhamana wa hee federasyon ya Komori ya Hukira wa Enge wa tukufu mbunga wa Mlogo nze Mlogunda ni mbunga wa changazo la Facebook FM namjua lokali cha masuala ya kisanga zao bila kuhamua siasa za maisha ndio harma zimba watu ya harma upande wa hizo sababu kwa ule zile leo harma ni watu sana kwa sport kwa football kwa basket na za dunga hapo ndio watu kwao na dunga huko moa hizo za mashuhuri za ndege sauli mbuni shaha ya shaifu saji bahi ndio maana kama dunga usipale wa ulinda mjeni mashuhuri kwao ya dunga huko na katika zimu hizo hizo ndio na monao ndio namna kwa ule sio mashuhuri wao Amoja wakazi wa mji wa Hatsa bende kama nao hawashi hawau mena mnakao warenga usoko kabisa amonzi mshitomao mnakao kwa nguvu ya barizi wa maisha ya sahara hema sikuturi ndio maana majikao na simuo kwa leo ndio ni mlogo nze kama nao ndio na mnakao niambia sivyo wesha na ukana ngapo wa msa ukana na pinga meji ya kitu kama rebao shana wale wendo ka selakati ni hadara ja hadara ja ndio na boy selection hawa ndio waume kao Yoa lakita wazimi umboka ulotaya Mbaki utahawa unese chikari wajina Hili utoushi nzi ama jima chika ule zijawo Yoko ina ni haki ya mwao pande uwe Yoko upande wa tuta ule uwe usikwa leo Zimu ujuhuli zani menika usikwa nzi ya niha utaha Mwanduwa hende sejuwe selakanti na mbogo kaa Benamir hende la ujuhuzi ule wa uha Tula hama zila gamana kaa ule ya kanizo Yoko usika katika zimu uzo uzo Awa katila uwewe Ufederasyo wa upande hao wa pibi hao utaba mana mbaji na enge wende wa unjia haruma enzi ya Senegal hao warubuwe mana mtomo likaoli ya haruma upandu wa ese selakishi ya Senegal hili hao mbejeza huma siwani hae hili ya jasa hili ya mzi ya upandu wa hae football hili mbede jienge selakanti na juwa ndo kangu wa lindewa na mbwezi njina bambanazi shayi sinya mbwezo kuhi misa wanama jiamada hili wakati kao rika haruma uziro kabisa enge vila mna kao Harusi la rimiseni enge pamoja tu tunugari onesa one furaha wesha kabwa onesa ukana mtu mwaka tisha yufu hayamji oliwe mana haa wanila oliku wa jukumu zio kabisa enge wongo zomu onesa vao kwa mga undae kwa munga mwono harma ato chukumu zao enge pamoja tu kana ujari mji harma ito baya kundo kwa mwonesa nika mtoze kukira nga rimiseni yao ni oliwe harma ito na zila tuli uhena mbuga na ufurso ya utoa ekipa ya haina sila beya mbunia au mwonesa nika anga wema kati na ukumbuweza usa kibwe cha umwakati mashuri na umwasa mikuraha kabisa harumwa pando wa hao mji wa antambu na wajuu hahamushe hamle hao mtaha wa mwone saini ya ambiansi na kakaudu hivyo harumwa hao pando wa hesha na shahaya enga mwonao ndo na mna kakaudu anashe wa tina hao harumwa pando wa hesha na shini kisho atakao ketina mkipi ya umu haina mbunga wa wese kura yae na mna kakaudu ujibiza o wakazi wa kumu kao wajunga weta kazi la Facebook FM na mwa harumwa ushu wanza mashuri shantege Salimu mbuni, shahaya. Thank you.
Aujourd'hui,
nane makati kabu tuche kango nelewa alafanta mwena usikuwa sarakati jaya sika ya show alafanta leo kati show kati ma show kati ma show sivyo wababa wababa kao tripla wababa wababa kao kusi mahala ya kao mwanao na mwanao ya vyansi ya liyozi na katika tini mwanao ya kao
portail ya VIP. Bravo à Mungu wanasichana kao wadogo bonze wangu wajipa humla hiki ni hadadi armao pande wame akei kao wafanyi wao wangata abunano wa shangirizi wa hiko vila sena komo ya kubo wa mujana idawla ya komo ulio vao wa vando ulio ni vizi ni armao upande wa hei ya kisi ndio watifu ndio sivani maulida umande ulio ndio afrika Saya pun juga kena kasih tahu umum dua bila ada kita ada bahaya jangan pelanggan dia kalau lekat itu saja kita doa sama dia jadi dia ribet lah kita doa akhir kalau kalau ada umum kau lain lah ada malah kau dia juga urus ya kalau kita cuma Mas bem que é famoso.